Umeuliza waziri akasema ujeoa. Ni kweli? Ama pengine umeoa? Are you married? Ameoa? Ako, nilikuwa nimesema kama wasichana wa Meru wapatikani, nimesikia kanisa ikiimba nyimbo ya kikalenji, nataka nimpeleke huko Rift Valley, nimtafutie bibi. Munaonaje? Na kama vile tumesema, mambo ya family is very important. Kwa hivyo, mheshimiwa usikae sana. Ulichaguliwa ukikuwa miaka 23, tunaelewa. Lakini sasa miaka 29, at least tafuta nyumba, ili our constituencies wako wapate mali ya kukuja. At least wakikuja waweze kupata mtu ambao anawapikia chai. Si ni kweli? Na nimesema kama amekosa huku Rift Valley, atembee.